Fumba macho basi baby. Lakini usifungue, sawa? We naye usije kuniletea pipi kama ile juzi. Fanya haraka basi. Hamna bana. Leo nataka niwe romantic sana. Sema wewe fumba macho afu utaona nini kinatokea. Karibu nami usiniache mbali. Pumzi zako fungua. Wow. Kumbe shanga. Umenunua kweli hizi au umetoa kwa dadako? Wewe mwanamke bwana. Hizi mimi nimezitafuta kwa jasho langu. Si unajua mimi ninavyopenda miogo. Nikasema yeye la kula miogo, ngoja nimchukulie mpenzi wangu kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo chukua, nimekupatia kama zawadi. Kumbe umesacrifice kula miogo. Basi ngoja nivae nione kama zitanipendeza. Na imani zitakupendeza sana. Pia nataka mtaa mzima wajue kama nimekuwekea alama ya umiliki. Alama ya umiliki? We nani? Mfalme wa wapi? Wewe baby. Mfalme wa moyo wako. Sawa, mfalme wa moyo wangu. Lakini sikukuu nyingine nataka uniletee bangili pia. Baby, kwa umefanya kama ni muendelezo. Kwa leo shanga, kesho kutwa bangili. Unajua utaniua baby. Si unajua kazi zangu ngumu. Usijali. Mapenzi ni kama investment. Leo shanga, kesho ndoa. Umefikiria mbali sana mpenzi wangu. Okay, mimi natamani iwe hivyo lakini wewe ivae sasa hivi nione na kukaaje kwanza. Sawa. Lakini babe, nikuulize kitu. Unaweza kuniuliza? Hivi ikitokea siku moja nikatangulia mbele za haki kabla yako, utachukua muda gani kumpenda mtu mwingine? Baby, na kwa nini unaniuliza hivyo? Nataka kujua tu ili nijue ni muda gani utanisahau. Kukusahau wewe ni kitu ambacho hakiwezekani baby. Kwa sababu wewe sio tukio katika maisha yangu. Bali wewe ni sehemu ya historia katika moyo wangu. Na kama ikitokea umetangulia mbele za haki, na kupromise sisi tunampenda mwanamke mwingine yote yule, kwa sababu tayari utakuwa ushaondoka na funguo za moyo wangu. Lakini maisha lazima yaendelee, si ndivyo? Maisha lazima yaendelee. Lakini mapenzi haya hayawezi kuweka katika sawa la kalenda. Baadaye hata nikimpenda mtu itanichukua muda mrefu sana. Kwa sababu utakuwa umeniachia alama kubwa sana ambayo haiwezi kufutika katika maisha yangu. Kweli unanipenda hivyo? Of course nakupenda kuliko maana maneno yanavyoeleza. Kwa sababu umenifanya nijue namna mapenzi ya kweli ni yapi. Na hata kama kitokea nimempenda mwanamke mwingine, basi nakupromise kwamba katika moyo wangu kutakuwa kuna kipande ambacho kimeandikwa jina lako. Wow, unanifanya nijisikie wa kipekee sana. Of course wewe ni kipekee sana kwangu. Na siwezi kukulinganisha na mwanamke yote yule katika mizani. Na kama ningekuwa na uwezo wa kuchagua, basi ningemuomba Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu sana mpaka uzee wetu ndio tutanganishe. Basi usikubali nitangulie. Nataka nikuone kizee changu. Mimi mwenyewe natamani kukuona maliki yangu ukiwa ndani ya uzee. Natamani tujione tukiwa na nywele nyeupe sana. Lakini still nitaendelea kukupenda. Kani ndugu yangu. Kani. Boka vipi mwanangu? Safi ndugu yangu. Samahani sana ndugu yangu. Shemeji, nisamee bure yani. Uliniambia upo na shemeji lakini sikujua kama bado yupo. Nisamee sana ndugu yangu, yani nimezoea kama kawaida yetu. Niko na shemeji yako. Kwa nadhani baadaye tutasomana. Haina shida ndugu yangu. Basi mimi ngoja nitangulie kijiweni. Babe, huyu rafiki yako hawezi kwenda kutangaza mahali popote? Trust me baby. Hawezi kutangaza sehemu yote ile. Kwa sababu namjua vizuri sana. Na umshikaji anakuja hapa ni mwanangu wa muda mrefu sana. Kwa na kupromise kwamba hautosikia sehemu yote ile taarifa za kuwa hapa. Kwa hiyo usiwe na shaka, relax sawa. Lakini usipende kuamini watu. Kama nilivyokuambia hautosikia taarifa yote sehemu nyingine kizagaa. Kwa trust me. Sawa baby. Basi sawa. Sawa. Okay, uvae basi nikuone unavyoonekana baby. Basi sawa. Karibu nami usiniache mbali. Pumzi zako ni dawa ya roho yangu. Sijakuelewa. Ulikuwa unamaanisha nini? Kwamba unajua kuhusu nini? Nani? Najua kila kitu. Umetoroka nyumbani kwenu na kwenda kuishi kwa Kani.
Hivi wewe unamjua Isma? Na kuuliza unamjua Isma vizuri? Hebu nisikilize kwa umakini. Nilichokiona kwa Kani sio maigizo. Ni kweli kabisa. Nyie mna mahusiano ya kimapenzi. Kwani tukiwa tuna mahusiano ya kimapenzi wewe anakuhusu nini? Au unanitaka? Nani? Sikia nikwambie. Sitaki niongee sana. Na siwezi kupigizana kelele na wewe. Kuna option moja tu. Nataka nilale na wewe siku moja. Tukimaliza, sitomwambia mtu yoyote na utakuja kusikia hizi habari sehemu yoyote ile. Unanishangaza? Ulale na mimi. Una hadhi ya kuwa na mimi ukijiangalia wewe. Nitazame mtoto mzuri kama mimi. Unaweza ukanipata kirahisi unavyofikiria wewe? Wewe kaka. Unafikiri mimi malaya sana eti? Mimi sio malaya. Na mtu wangu na tunapendana sana. Usituharibie. Kama sio malaya kwa nini kusubiri umalize shule ndio uolewe? Ukaamua kudakia juu kwa juu. Hizo stamaa hizo. Sikia nikwambie nani. Nadhani haunijui vizuri. Sasa naenda kumwambia Isma kila kitu nilichokikuta kwa Kani. Ole wako mwambie hizi taarifa Kani. Ole wako Kani aniambie kuhusu hili. Wewe kitakachokuja kukukuta hautokaa usahau katika maisha yako. Nadhani Isma unamjua vizuri wewe. Muone kwanza. Kwa hiyo utachagua kusuka au kunyoa. Baby, unajua tangu ulivyorudi umekuja huko sawa kabisa. Hali ya kuwa muondoka ukiwa na furaha zako zote. Na hiyo hali imekwanza tu ulipotoka. Vipi huko ulipoenda? Kuna mtu amekuzingua yote? Hamna shida babe, niko sawa tu. Nania? Wewe ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Nakujua vizuri sana. Of course najua momenti zako zote. Ukiwa katika furaha na kujua, ukiwa katika huzuni na kujua. Kila kitu ambacho napitia mimi najua. Kwa haina sababu ya kuendelea kunificha. Ni heri tu kaniambia ukweli bwana, kuna 1 2 3 kuliko kuendelea kunificha. Please come on. Naomba uniambie kuna shida gani? Hamna, hata usijali, mimi niko vizuri tu. Ni wasiwasi wako. Mimi najua tu kuna kitu kinakusumbua lakini hutaki kuniambia. Ina maana siku hizo umeanza kunificha. Hatuaminiani tena, sio? Hapana, ni mambo ya shule tu. Okay, kama ni mambo ya shule anyways. Kwa hiyo leo nimemiss kula chakula ambacho utakipika wewe mpenzi wangu. Tumeona leo bora tusiende mgawani. Kwa hiyo nimeplani kwamba nikachukue jiko, nikachukue na mchele, labda na samaki ili tuweze kupika. Au unasemaje? Sawa, kachukue. Unajua unanichanganya baby. Yaani nani yule unayemfahamu mimi sio nani ambaye anaongea sasa hivi. Lazima kuna kitu kinakusumbua lakini hutaki kuniambia. Ila anyways, uone labda siku yako ya leo haiko vizuri au haiko sawa kwa sababu inatokea siku za binadamu. Kuna day unaamka tu hauko sawa. Ni siku stress sana. Ngoja basi mimi nikachukue mazingira ya jiko alafu tuweze kupika, sawa? Wewe hata usio na wasiwasi na mimi. Wewe nenda kanunue hilo jiko tuje tupike. Tabasamu basi ili nijue kama uko sawa. Baby, tabasamu. Najua unaniigizia bado una furaha. Okay, anyways, ngoja basi nikachukue jiko tuje tupike. Nenda bwana, kachukua hilo jiko tuje tupike. Sawa. Moyo wangu ni wako daima, usiku huu nyota zishuhudie, ahadi zetu zisifutike katika sauti ya kunong'ona. Nimekaa nimewaza, nimeona siwezi kufanya hicho kitu. Kwa sababu mimi na mpenzi wangu tunapendana sana na siwezi kumsaliti. Nilikuwa nauliza kwani hamna option nyingine? Nani?
wewe na mpenzi wako mnapendana sana eh? Huwezi kumsaliti mpenzi wako. Sasa sikia nikwambie. Unaishi na bonge la mpumbavu. Kani hana akili hata kidogo. Kani wa kunishauri mimi nitembee na Chitra kweli? Yaani rafiki yako wewe mimi nikatembea naye mtoto mdogo yule. Ndio huyo mpenzi wako ambaye unasema hamwezi kuachana eh? Sasa nisikilize. Unajua kwa nini nimechagua tufanye mapenzi? Kwa sababu nilikupenda sana before. Nania, mimi nilikuwa nakupenda sana. Nilikufa nikaoza kwa ajili yako. Lakini nikasema ngoja kwanza umalize shule, alafu ndo nitaingia kwenye mahusiano na wewe. Umeniwahi sasa. Umeenda kutoka na Kani. Na sio mnatoka tu, bali ni mume wako. Umehama na kila kitu nyumbani kwenu, umehamia kwake. Kwa sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Nania, naomba unikubalie tafadhali. Niweze kulala na wewe usiku mmoja tu basi. Nakuomba, sina option nyingine tafadhali. Kwa hilo sitaweza. Nishakwambia tunapendana sana na mpenzi wangu. Kwa hiyo siwezi kumsaliti. Bado tu unipe option nyingine. Hamna namna. Option nyingine iliyopo ni ngumu. Nadhani utachagua ile ya mwanzo. I need 1 million only. Milioni 1? Only. Nani anisikilize? Sina muda wa kupoteza. Kama umeingia kwenye mahusiano, tayari wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo unajua pa kuipata. Nenda kashauriane na mpenzi wako, ujue mnafanyaje, niletee milioni 1 yangu. Kwa hiyo nakupa muda. Ikifika jioni bila kuniletea hiyo hela, naenda kuyabwaga mtaani. Naanza na kwa kaka yako Isma. Nadhani unamjua vizuri wewe. Kitu atakachokuja kukufanya hautokaa usahau katika maisha yako. Kati ya wewe na huyo mume wako unayemuita nyonga Kariaini eh? Wewe kuwa makini. Niletee milioni 1 yangu jioni. Sasa mimi hiyo milioni 1 naitoa wapi na bado mwanafunzi? Mungu wangu. Mbona majanga haya? Babe, nilikuwa naomba unisaidie milioni 1. Milioni 1 hii najua mimi au unazungumzia milioni 1 gani? Ndio hiyo babe, please. Naomba unisaidie, nina shida nayo. Unaweza kuniambia una shida nao gani? Kuna mambo yangu tu yameingiliana. Kwa hiyo nilikuwa nataka niyasolve. Lakini milioni 1 ni pesa nyingi sana mpenzi wangu. Sidhani kama utaamini kitu ambacho nataka kukwambia. Yaani kusema ukweli ule wa Mwenyezi Mungu. Hiyo milioni 1 naishia tu kuisikia kwenye midomo ya watu. Pia naisikia watu wakiandika tu milioni 1, wengine wanasema ina 0010 sijui. Yaani sijawahi kuiona wala sikuwahi kutegemea kuipata kwa kipindi hiki cha sasa. Kwa sababu kama unavyojua biashara zangu ni ndogo ndogo. Lakini akijaribika kitu mpenzi wangu, ngoja nitajaribu kwenda kuongea na mshikaji wangu kama atanipatia. Akinipatia nitakupatia mpenzi wangu. Babe, na shida kweli. Basi tufanye uuze hiyo simu, afu nisaidie hiyo pesa. Lakini mpenzi wangu, simu yangu ina thamani ndogo sana ukilinganisha na hiyo pesa ambayo unahitaji wewe. Milioni 1 ni pesa nyingi sana mpenzi wangu. Hata kama nikisema niuze hiyo simu ina thamani kama kiasi cha 200,000 tu. Lakini usijali, wewe niombe kwa Mwenyezi Mungu na imani litafanikiwa. Kama hata nipatia, nitajaribu kujua simu naifanya kwa namna gani niweze kuiuza ili niweze kukupatia hicho kiasi cha pesa mpenzi wangu. Basi pambana babe, nakutegemea ujue. Wewe ndo mpenzi wangu. Sina mwingine wa kumkimbilia. Mimi ninachokuomba tu niombe kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kuipata hiyo pesa, niweze kukuridhisha mpenzi wangu. Nakuombea kwa Mungu upate. Sawa, basi ngoja mimi niende nimwahi tujue naipata vipi hiyo pesa. Sasa ndugu yangu, wewe unataka milioni 1. Unataka milioni 1 ya nini? Unataka kuifanyia nini? Kwa usawa kama huu ndugu yangu, kweli milioni 1 sio mchezo. Ndugu yangu Kani. Hali ngumu, maisha yenyewe unayajua, kazi zenyewe za kuungaunga. Hiyo milioni 1 tunaitoa wapi? Nilikuwa na vipengele vyangu binafsi ambavyo vinanisibu kwa sasa. Mimi mpaka nimeamua kukufuata wewe hapa mshikaji wangu. Naamini wewe ndio kimbilio langu la mwisho.
So kama utakuwa nayo ni vyema ukanisaidia, aidha kwa kunikopesha au kwa kunipatia. Umenishtua sana ndugu yangu. Yaani umenishtua. Hiyo 1,000,000 mimi sina. Kazi zenyewe hizi za kuungaunga, hatuna mifumo. Hiyo hela ndugu yangu inatoka wapi? Ingekuwa 200,000 1,000,000 ningekusaidia. Ningesema ngoja labda nikakope sehemu hata kwa hisi mamshikaji wangu anikope hiyo hela nikupe ndugu yangu. Force unavyojua wewe. Lakini mimi hiyo 1,000,000 sina, utanisamehe. Mimi nipo tayari kuweka hata simu yangu bondi ili mali tu nipate hiyo pesa. Na kama ulivyosema kwamba una 200,000, sijui uende kwa Isma ukaniazime, utakuwa umefanya vizuri sana. Kikubwa tu mimi niweze kupata hiyo pesa. Hata kutaka niweke godoro, bondi, simu, kila kitu ambacho kinanusu mimi nipo tayari kuweka bondi mradi nipate hiyo pesa. Kwa sababu ni muhimu sana kwa leo. Na ni muhimu sana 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 kama nitaipata kwa sasa. Kani nielewe. Shida sio kuweka simu bondi. Yaani mimi nakuamini sana ujue. Hata ungesema nataka 10,000,000 kama ninayo nakupa bila hata kuandikishana. Sasa simu ya nini? Wewe si ndugu yangu. Kwa hiyo ninavyokuambia hiyo hela sina. Kweli kabisa ndugu yangu sina. Ningekuwa nayo nishakupa muda, yani tusingeongea muda mrefu. Nishakupa muda, chukua hii hapo. Lakini sina mpaka tunafika huko sasa kwenye kuweka bondi. Sio kweli ndugu yangu. Ningekuwa nayo hela nishakupa lakini sina. Hali yenyewe ngumu hii. Basi ndugu yangu, nisikupotezee muda wako na wakati wako. Basi ngoja mimi nitajua namna gani naweza kuipata hiyo pesa. Yanaimba wimbo wa mapenzi. Uliponitazama kwa macho ya hadi, nikajua leo sitakuwa peke yangu tena. karibu nami, usiniache mbali. Pumzi zako ni dawa ya roho yangu.